CCM, CCM. Mapinduzi makao makuu kimeagiza chama wilaya na matawi zifungua akaunti hizi, matatizo tatu zote zitakuwa zinapitia. Kwa hiyo matawi yalikuwa na changamoto sana ya kufungua akaunti. Kwa mimi nimeongeza tu, mimi nitawafungulia akaunti matawi zote, nitawatolea ushindi ya kufungua. Kwa leo tumefanya na kata ya Mbudu, na kata zingine wanajiandaa kufanya utaratibu wa kwenda kuwa wapeleka hizo shilingi elfu ishirini kwenye kila tawi ili waende wakafungua akaunti zao, kwa sababu ni muhimu sana mbele tunapoenda huko tuwe na akaunti. Kama ni chochote kikitoka kwenye chama kinakuja kwenye akaunti, na viongozi unaohusika na kusaini unakuwa mnashirikiana. Tukate na nini, ni washukuru kabisa, na washukuru sana ndugu zangu. Zangu ni kwamba tuna sasa, mimi bado ni mbunge wa jimbo la Kivu, kwa mimi nafanya kazi ndani ya utaratibu na watu wao, nakutana na majumuiya yote, nakutana na halmashauri yote, nakutana na mtu yote nayetaka kumshukuru, nataka nimshukuru kwa kumpa pesa, kwa kumshukuru kwa mdomo, nitaendelea haki ya kufanya hivyo hivyo. Sawa ndugu zangu, naomba hilo liwe wazimisho ngombea. Sawa basi, wala hatujui kama Mungu atatufikisha hapa. Hakuna binadamu anayejua. Niko sahihi. Kwamba kesho atafika hapa. Kila mmoja anapata matapa, anapata nia na kujua kama tutafika. Sasa hivi tufanye kazi ya kitu. Kwa hiyo mimi ndugu zangu, kazi ninayofanya ni kuwashukuru. Katika jimbo lenu au letu la Kwimba, mbunge alihali baada ya kupokea maombi ya baadhi ya makatibu kwamba hatuna uwezo angalau wa kupata fedha za kufungulia kaunti. Mbunge akasema jimbo lote, matawi yote na kata ambazo bado atagharamia yeye ili muweze kufungua akaunti. Kwa hiyo jambo dogo hilo. Na kule kwetu watu wanaopenda kushukuru wao wanapiga makofi kidogo. Sasa huko sijui utamaduni. Sisi moye. Kwa hiyo mbunge nakushukuru kwa hilo. Nakushukuru kwa kufanya kazi za chama. Na niwaambie makatibu, nimeshawaambia shughuli zote za chama zinakwenda kwenye mifumo ya kisasa ya chama. Hela yote ya chama inapita kwenye akaunti za chama. Kwa hiyo hata makatibu wao walikuwa wanaitoa 5,500 za kila mwezi, tumesitisha mpaka wawe wamefungua akaunti. Hela yote ya chama inapita kwenye akaunti zetu. Mheshimiwa mbunge, ili tukupe nafasi tukushukuru kwa hicho ambacho umekifanya sasa kwa viongozi wetu. Si haba. Asiyeshukuru kwa kidogo hata kikubwa ungempa shukuru. Kwa niaba yao tunashukuru sana. Umezungumzia swala la mitandao. Hii ni changamoto kwa vijana. Lakini ulivyotukuta ndani pale, tulikuwa tunajaribu kushauriana na kuelekezana juu ya matumizi ya mitandao. Mitandao sio sehemu ya kuharibu vision au mipango iliyofanywa na viongozi wetu ndani ya chama chetu. Viongozi wetu ni lazima tuwaseme katika yale mema waliosema. Viongozi wetu ni lazima tuwashauri katika yale ambayo tunastahili kuwashauri. Kiongozi wetu wa chama hakosolewi kwenye mitandao. Vikao vyetu vya kuwakosoa viongozi wetu ni ndani ya chama chetu. Kwenye mitandao kuna watu wengi hawahusiki na hili. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vizuri tukatumia mitandao yetu katika kuwainua na kuyasemea juu ya utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Ni kweli kama nilivyosema, huu mradi mkubwa wa maji hapa bila kuusemea usingefika. Huu mradi wa barabara hapa bila kuusemea usingefika. Ile VETA bila kuisemea isingefika, na mambo kadhalika wa kadhalika.